journey far yet to undergo the walk. Shukina ukabila, hatutaki hatakamwe, lazima tungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata moja. Anaetenganisha naishi na tumaini na jitolea daima Kenya hakika ya bendera ni utabiti wangu nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu kijani ardhi nyeupe ya amani daima mimi Kenya mwananchi mzalendo.